Rais William Ruto amempiga Raila Odinga chenga. Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imeweza kuchapishwa na Taifa Leo, wanasema kwamba tayari William Samoei Ruto amempiga Raila Odinga chenga kwa sababu mambo ambayo wamekuwa wamekubaliana kwamba Raila Odinga asimamishe maandamano ili wazungumze, hakuna chochote ambacho kimekuwa kikifanyika. Hata baada ya Raila Odinga kusimamisha zile bipartisan talks, kufikia leo hakuna chochote ambacho kimeweza kufanyika. Bei ya vitu haijashuka chini, lakini pia safa hazijaweza kufunguliwa, wale high bis commissioners hawajaweza kurudishwa kazi. Kwa hivyo ni kama Raila Odinga walimchora tu, na Rais William Samoei Ruto alitumia njia zake kuweza kumchora Raila Odinga ili amalize maandamano, lakini hakuna chochote ambacho kimeweza kufanyika kufikia leo. Sasa mtazamaji, tunaendelea kungojea Raila Amolo Odinga kama pengine ataamua kurudi tena kwa maandamano, kwa sababu mambo ambayo alikuwa ameomba serikali iweze kufanya wameshindwa kabisa kufanya, na inaonekana kama William Ruto anampiga piga tu chenga Raila Odinga bila mafanikio.